JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to JetX Online TV. I hope you're well and good. So, kitu kikubwa ni kwamba kama hauja subscribe bonyeza alama ya kengele kwenye YouTube channel yetu ili mradi wewe kwanza kupata habari na matukio mengi sana ya kiburudani kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Mimi nakukumbusha tu kokote pale ulipo, and right now kuna michezo mingi sana inachezeka. Sasa wakati wako ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu. Mimi kazi yangu ni kukupa details ili mradi ufahamu yale ambayo yanaendelea. Leo kuna michezo mingi sana katika ligi la Botola kule nchini Morocco, ikiwa ni michezo ya mwisho kabisa kumaliza msimu wa mwaka 2020 mwaka 2021. Mpaka sasa hivi tunafahamu kama timu ya Wydad Casablanca ndio timu ambayo ipo mguu ndani kuchukua hili kombe, kwa sababu ndio timu yenye pointi nyingi kuliko timu nyingine. Tutaweza kuona leo timu ya FAS Rabat nao wakiingia uwanjani, timu ya Wydad Casablanca mchezo wao unaanza saa 1 tuliona, lakini pia vile kuna michezo mingi ambayo inaanza saa 3 kamili na nusu za usiku, mchezo ambao itakuwa inaendelea. Kukumbusha tena na tena, usiache tu kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate habari, matukio na vitu vingi zaidi ambao vinakuwa vinaendelea haswa katika masuala ya kimichezo. Tutakuometisha sana. Epana, kwa kwanza kupata details habari na matukio mengi kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Epana, ciao.